Kwaherini wa mama. Sisi tunaenda. Tumeshukuru. Ha? Hiyo ndio kusemaje? Tumesema tunashukuru. Umeshukuru. Na wewe? Angalia kamera. Karatasi kwa bena kwa chete kopo na anina kwa chete shukuru yako aboko kwa yo shasha TV. Na wewe? Kwa chete koko ngo hamana chikina zabiti na akwete akatsana ina itatetse chichi poba mana kwa ngatsa obe kwa chako ko azabe. Asante. Na wewe? Kwa chete bawa chikotse hikwete hakai ina itaeshawia tadza tetsema tamoto na dzana helana kwebe ati bichebe. Asante. Na wewe mama? Unokuye takosho takokosho be itakwegwa naka na fapeta imako kwa chete. Asante. Kwa chete bawa shukulu we utakwa tazamo ba amana kwa ya chete. Sasa nawaachia zawadi nyingine hapa. Na atanishikia hii. Kama huyu ashike amesimama. Siboko iko mahali ya wala. Tana bitabata ka itaako. Ala shangazi tako sisi. Kwa siba. Wala la ka tona chokwa chokwa bakaso akwa onoko kwa Uri nama tsaki papa ikaya ukumuka. Ka omas kuwa be. Na waachia naye pia. Nani anachukua? Kuchua kati ati. Sawa hivyo. Haya, tunashukuru sana. Haya mama. kwa chete ai. Haya.